Jambo mtazamaji wangu, natumai ubweri wa afya mahali popote ulipo. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua siku ya leo walikuwa kule Eldoret Town, ambako walikuwa wameenda kwenye ziara zao za kisiasa kufanya maendeleo, lakini cha muhimu zaidi ilikuwa ni sherehe ya kuwasherekea wale wanariadha ambao waliwakilisha nchi ya Kenya katika ule mchezo wa Olympics kule Paris. Na pia siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa anafanya sherehe na kulaunch ile Eldoret Town na kuibadilisha ikue city, lakini kuna mambo ya aibu ambayo yameweza kutendeka siku ya leo na kudunisha ile Eldoret Town, kuoneshana ya kwamba bado haijafikia hadhi ya kuwa city. Lakini kando na hayo yote ni kwamba imebadilishwa na ikakuwa Eldoret City siku ya leo. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuzungumza siku ya leo akiwa kule Eldoret, halafu nitakuambia baadaye yale mambo ya aibu ambayo yamemtendekea William Samoei Ruto kule Eldoret Town siku ya leo. Having satisfied itself that all legal criteria had been satisfied and it would further Kenya's good that the municipality of Eldoret be upgraded to a city, and that on 5th December 2023 the Senate, by affirmative resolution, gave its approval to the application and recommendation that the municipality of Eldoret be conferred with a city status is a major feat. Even as we criticize ourselves, we must remember to celebrate our success so that we don't judge ourselves too harshly and sometimes bring down the spirits of the men and women who do their best, go out of their way, make sacrifices to make our country great. In our midst, we have great men and women. We have Kipchoge Keino here, a legend. Huyu mzee tumpigie makofi jamani. Can we celebrate Kipchoge Keino? Eh? Wapi nduru ya huyu mzee jamani, Kipchoge Keino? You know? We have always known Kipchoge Keino. In fact, mtazamaji, ni rasmi sasa ile Eldoret Town itakuwa city na Rais William Samoei Ruto ameweza kuilaunch siku ya leo. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali ni kwamba kuna mambo ya haibu ambayo yamekuwa yakitendeka wakati maandalizi ya hii sherehe yalikuwa yanafanyika, kwa sababu kuna picha ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshana michongo ya mwanariadha ama wanariadha ambao walikuwa wanataka kuwekwa pale Eldoret Town pale katikati, ili kujivunia kuwa wao ni city ya wanariadha ama ile ni mtaa ya wanariadha. Lakini ile michongo, mtazamaji wangu, haijafurahisha Wakenya wengi, wakiwa na maoni tofauti wakisema ya kwamba ile ni city ambayo inafunguliwa, kwa hivyo inastahili ku wekwa vitu ambazo ni za kupendeza, vitu ambazo sio tu za kufanywa hivi hivi, kwa sababu ukiangalia ule mchongo, mtazamaji wangu, wa yule mwanariadha inaoneshana kabisa sio sawia na michongo ambayo iko hapa jijini Nairobi ya kina Tomboya na pia michongo mingine kama ile ya Jomo Kenyatta, ambapo hapa jijini Nairobi ni city na kule Eldoret pia kunageuzwa kukue city. Kwa hivyo kunahitajika michongo ya hali ya juu ama zile monuments ambazo zitawekwa pale zikue ni za kupendeza na kuvutia kwa Wakenya. Lakini hapa Eldoret City, mtazamaji wangu, usiku leo William Samoei ameweza kuaibika sana kupata kwamba zile michongo ambazo zimewekwa pale ni michongo duni, ni michongo ambazo zimefanywa tu kwa haraka haraka kwa ajili ya ile sherehe. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.